kukamilika kwa mradi huu kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya fedha za serikali na nidhamu ya kuzitumia. Hii ndiyo siri ya mradi huu kukamilika. Nimefurahi kuona pia mradi huu wenye thamani hizi zote bilioni 722 unakamilika, na ndugu zangu wa Tanzania tunaweza. Kinachotakiwa ni kujiamini na kuamua kufanya. Bila kuamua, Tanzania tutaendelea kuwa wategemezi katika miradi ya maendeleo ya taifa letu. Tumeamua na tumeendelea kuamua. Nchi yetu pamoja na miradi yake imeweza kufanikiwa na ikaleta faida kubwa kwa maendeleo ya Watanzania. Watanzania tuliamua. Tumeamua kujenga viwanja vya ndege 15. Thamani yake ya kuvikarabati na kuvijenga hivyo viwanja ni zaidi ya trilioni 1.868. Tuliamua kununua na kujenga rada 4 Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro. Tumetumia bilioni 67.3. Ni uamuzi wetu. Tumeamua kujenga meli ziwa Victoria na ziwa Nyasa. Bilioni 172.3 zitatumika. Tuliamua kupanua bandari ya Dar es Salaam, Mtwara pamoja na Tanga. Trilioni 1.2 zinatumika. Tumeamua kununua ndege 8 mpya kwa kutumia fedha za ndani. Tumetumia trilioni 1.03. Na sasa tumeagiza ndege nyingine 3. Maana yake tutakuwa na ndege 11. Mifano ambayo ni dhahiri, ambayo imethibitisha uamuzi wetu na mafanikio yake, ni kwamba tuliamua kujenga mradi wa reli SGR. Umegharimu trilioni 7.5. Tuliamua kujenga mradi wa umeme wa Rufiji. Fedha zinazotumika ni trilioni 6.5. Tumeamua kujenga interchange Ubungo pale Dar es Salaam. Gharama yake ni bilioni 247. Watanzania tumeamua. Tuliamua kujenga daraja la Kigongo Busisi ambalo litakuwa refu kuliko madaraja yote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Bilioni 699.2 zitatumika. Tumeamua kujenga daraja la Sarenda Bridge. La Sarenda. Bilioni 270 zitatumika. Tumeamua kujenga barabara ya njia 8 Kimara kuendelea kule mbele Kibaha. Bilioni 140 fedha za ndani. Ni uamuzi mzuri. Tumeamua kujenga barabara katika nchi nzima zaidi ya kilomita 2,115 zinaendelea kujengwa. Nenda Mpanda mpaka Tabora, nenda Mbinga mpaka Mbamba Bay, zungumza mahali popote kuna mradi wa barabara. Daraja la Sibiti, daraja la Wapi, barabara zote ambazo zinajengwa ni zaidi ya kilomita 2,115 zinajengwa kwa rami. Mifano ambayo ni dhahiri, ambayo imethibitisha uamuzi wetu na mafanikio yake, ni kwamba tuliamua kujenga mradi wa reli SGR. Umegharimu trilioni 7.5. Tuliamua kujenga mradi wa umeme wa Rufiji. Fedha zinazotumika ni trilioni 6.5. Tumeamua kujenga interchange Ubungo pale Dar es Salaam. Gharama yake ni bilioni 247. Watanzania tumeamua. Tuliamua kujenga daraja la Kigongo Busisi ambalo litakuwa refu kuliko madaraja yote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. bilioni 699.2 zitatumika.
tumeamua kujenga daraja la Surrender Bridge. La Surrender bilioni 270 zitatumika. Tumeamua kujenga barabara ya njia 8 Kimara kuendelea kule mbele Kibaha, bilioni 140 fedha za ndani. Ni uamuzi mzuri. Tumeamua kujenga barabara katika nchi nzima zaidi ya kilometa 2,115 zinaendelea kujengwa. Nenda Mpanda mpaka Tabora, nenda Mbinga mpaka Mbamba Bay, zungumza mahali popote kuna mradi wa barabara. Daraja la Sibiti, daraja la Wapi, barabara zote ambazo zinajengwa ni zaidi ya kilometa 2,115 zinajengwa kwa rangi.